Matumaini yangu mahali pote unatusikiliza upo salama kabisa. Karibu tena kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment. Leo tutakwenda kuangalia wimbo wa vijana hao watatu ambao unajulikana au wimbo umekwenda kwa jina la Mylove. Tukizungumzia Mylove ni wimbo ambao umeshirikisha ndugu Saint Stephanie Boneface pamoja na Joshua Promise. Joshua Promise hawa ndo wasanii ambao wameimba wimbo huu. So ningekuomba kwanza kama haujaona wimbo huu uweze kwenda kuona kwa sababu yeyote ambaye anaweza kwenda kuongea hapa unaweza ukashindwa kujua naongea ni ya ukweli aidha sijaongea ya ukweli. Lakini wimbo umetoka unaitwa Mylove uko kwenye YouTube sasa hivi na unakwenda vizuri. Unajua kweli kwenye collab hizi za kushirikisha wasanii wa tatu au wawili wakubwa wakubwa ni kazi huwa zinatembea sana. Ukiangalia kazi ambayo ndugu Stephanie aliwahi kutoa pamoja tena na ndugu James ya nguvu tena na Boniface imefanya vizuri kwa wimbo wake wa wimbo wao wa salama. Sasa hivi wanakuja na Mylove. Matumaini yangu mimi ni wimbo huu utakwenda mbali na utafanya vizuri sana kwenye YouTube. So wewe una nini la kuongea kuhusu kazi hii? Ni kitu gani ambacho umekipenda kwenye wimbo na ni kitu gani kenye umefanya vizuri? Nafikiri wengi wamebarikiwa, nikipitia comment ni nyingi hapa na wengi wametoa pongezi na kuonyesha kubarikiwa. Mimi nimependa the way ameshirikisha kwanza wasanii ambao wanafanya vizuri Marekani. Na nimetaka video director amefanya video nzuri sana iko clear quality japokuwa mapungufu wa iko scan, lakini leo sisi tutakufanya uchambuzi wa kazi. Nataka kuwajulisha nyinyi mashabiki wa Masifa Entertainment ambao labda hamjaona kazi hii ili muweze kwenda kuona, muweze kubarikiwa na vijana hao watatu ambao wamewaletea kazi hii. So kinywani mwangu nalikuwa tisemi mimi nalinyama kimya mimi karanga ikataweka maumivu yangu ya kazidi. Uyu baba mwenye huruma kanishika mkono mimi ndo maana naimba sifa zake nacheza kwa rema zake. Basa nifurahie na nishangilie fadhili zako kwa kuwa umeyaona mateso yangu. Nazijua shida zangu, taabu zangu mezijua, wala kunachia mikononi mwa adui zangu. Nitalimini jina lako wakati wote Bwana, sifa zako zikinywani mwangu daima milele.